kisa ambacho kinapatikana katika hadithi ya Sayyidina Anas radhiallahu anhu. Anasema kana rajulu nasalamiya fa aslam, kulikuwa na Mkristo mmoja aliyeslimu, alikuwa mwanaswara ambaye ni ule mwanaswara na swadania ni Mkristo. Wakara Al-Baqarah wa Ali Imran, na akamsomea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama Surat Al-Baqarah, na akamsomea hadi Surat Imran baada ya kipindi fulani. Fakana yaktubu linabii sallallahu alayhi wasallam, na pia alikuwa muandishi wa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faada na suramia, kisha akarejea kuwa Mkristo, yani maanake akaritadi, akauondoka Uislamu baada ya muda. Fakana yakul, kisha alipofika kwa ile sehemu ya Wakristo akasema ma yadri Muhammad illa ma katabat lahu, Muhammad hana chochote. Huyo mnapomuona huyo kijana wa Abdullahi, huyo hana chochote, mimi vile anavyovisema ni mimi ndio nimemwandikia. Anayesema ni nani? Huyo ni mwanaswara, mwanaswara ambaye ameristadi kutoka kwenye Uislamu akaondoka. Angalieni sana, kisha akasema Mwenyezi Mungu akakusudia kifo chake, fa amatahu Allahu fadafanuhu, Mwenyezi Mungu akamjalia kifo kisha akakufa. Mwenyezi Mungu akamtoa uhai. Manake Mwenyezi Mungu alikuwa amemkasirikia kile kitendo alichokifanya, alikuwa amekasirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya watu walikuwa wanamsikiza yule bwana, basi ilibidi wamerejea kutoka kwenye Uislamu, wamerejea kwa Ukristo. Anasema fa asbaha, walipo muzika fa asbaha wakade lafattahu la ardhi, asubuhi walipoamka asubuhi wakamkuta ardhi imemfukuza, yani manake ametupwa juu ya ardhi. Walimchimbia na chini, wakamchimbia chini wakamzika ndani ya kaburi, lakini kesho asubuhi wakampata juu ya nini? Juu ya ardhi. Faqalu, wakasema hadha fa'lu Muhammad wa ashabihi la maharibu minhu, akasema huyu basi ni Muhammad sallallahu alaihi, huyu ni Muhammad huyu na masahaba zake ndio wamefanya hiki kitendo, manake wamemfuata. Baadaye tena wakamrejesha kumzika, wakisha mzika wakarejea tena asubuhi, fa asbaha wakade rafadha tuhla ardhi, wakapata tena amerusha juu ya ardhi. Faqalu hadha fa'lu Muhammad wa ashabihi, huyu ni Muhammad na maswahaba zake wamekasirika, manake huyu bwana ametoroka kwenye Uislamu, la maharibu mini, kwa nini kama ametoroka kwenye Uislamu mbona wanamfuata, wamekasirika, ndio maana wanamtoa kwenye nini, kwenye kaburi lake, kisha wanataka tusituone kwamba tutamchoka. Haya, hawa ni wale Makristo wanaswara walikuwa kule muda wa wapi? Muda wa Madina. Faalquhu fahafiru lahu wa amaku lahu fil ardh, kisha wakamchimbia tayari wakimchimbia tena mahali pengine, na wakachimba zaidi na chini kabisa kutoshana na vile vile wanaona hapa mtu basi hawezi mfanya nini, hawezi mfikia. Masata awahu fa asbaha wa kad rafadat al-ardh, basi wakasema basi hapa hiki ni kina basi kirefu sana,
hatuwezi tena kumpata amefanya nini? Ameondolewa. But ulipofika asubuhi wakamfuata wakadirafutul ardh wakampata tena amerusha juu ya ardh. Basi hawa kitu ilifanya nini? Fa'alamu wakajua annahu laysa minan nasi fa'alqahu. Huyu si mmoja katika watu kama sisi. Na wale wanaswara pia wakafanyaje? Wakamrusha kwenye msitu, wakasasa, wakasema tumechoka na kumzika huyu bwana. Ina maana hii hadithi inakusudia kufanya nini? Moja katika miujiza za watu, miujiza za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipokusudia Mola Jalla wala kusema kana kwamba huyu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwa rasuli ila nasi kafata. Huyu ni mtume kwenye watu wote ulimwengu mzima. Leo hivi kuna baadhi ya watu wanamsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bado wanamkataa. Wanasema Muhammad mara yalizikwa akafufuliwa na nguruwe. Basi haya maneno ni ya watu huko nje. Lakini hiki kisa kinatupa kweli, hadithi hii ni inapatikana katika sahihi Bukhari, ambaye ameisimulia ni Anas radhiallahu anhu, na huyu ni Anas ibn Malik. Sasa ndugu zangu katika imani, unapomwona mtu anajaribu kumkejeli maneno ambayo sio mazuri kumuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huenda unaweza sikiza na ukose kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe mwenye ambaye upo hapale na unamsikiza sallallahu alaihi wasallam mawaidha yake alivyosomesha, na kila jambo linavyokuja katika umma, kila jambo ambalo aliacha katika umma lipo kwenye miongoni mwa sunna za Mtume alaihi salatu wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ukimwona mtu yeyote ambaye anamkejeli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamzungumzia maovu, anamzungumzia ubaya, wewe usijali, Mola Jalla wala atadiri na yeye mwenyewe. Kwa hivyo tuwe miongoni mwa kumswalia Mtume, tuwe miongoni mwa kumpenda Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wengi ambao si Waislamu pia wanampenda, wanapenda mawaidha za Kiislamu, lakini baadhi yao pia wenyewe bado wanamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatuna shida na wale, lakini shida yetu iko wapi? Mkikataa ujumbe ambao upo sawa sawa kwa kuonyesha wapi? Siratal mustaqima. Allahumma innaka siratal mustaqim. Allahumma ij'alni siratal mustaqim. Naomba Mwenyezi Mungu sote atujalie njia iliyonyooka. Manake baadhi ya watu wengi wakilisikia jambo basi ni hivyo kusikia tu, lakini fiil ukifika pahali kipindi ambapo unafaa kutekeleza ibada ya kile kitendo, ukifanya kile kitendo uifanye kama ibada, kama kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya watu wengi huku nyuma wanasema nikimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam basi mimi hufanikiwa sana. Hivyo ndivyo watu hupata thawabu kutoka kwa Mola Azza wa Jalla. Wabarakallahu fikum wa nafa bikum. Makathara Allahu mfariki.